Usiku wa kifo. Usiku ule ulikuwa kimya kuliko kawaida. Hata upepo ulionekana kama umechoka kupuliza. Ni pale kijijini Njoro, mahali ambapo watu waliogopa hata kuvuka barabara baada ya saa 3 usiku. Lakini Shafii, kijana wa mjini aliyehamia kijijini hivi karibuni, hakuwa anaamini mambo ya mizimu wala hadithi za wazee. Alisema hizi ni imani za watu wanaogopa kivuli chao wenyewe. Hakuwa anajua kwamba usiku ule ungekuwa mwanzo wa mwisho wake. Saa 9 usiku, akiwa ndani ya nyumba aliyopanga, alianza kusikia mlango ukigongwa polepole. Akatulia kwanza, alidhani ni upepo, lakini mlango uliendelea kugongwa sasa kwa nguvu zaidi. Akasimama, akachukua tochi yake na kuelekea mlango. Alipofungua kidogo, upepo mkali ukavuma na taa zote zikazimika. Wakati anajaribu kuwasha tena tochi yake, aliona kivuli kikubwa kimesimama nje, kikionekana kama mtu, lakini macho yake yalikuwa mekundu kama makaa ya moto. Shafii alipiga kelele, akakimbia ndani, lakini kila alikopita taa zinawaka zenyewe zikizima zenyewe. Kila kona ya nyumba sauti moja tu ilisikika: rudi, umenikosea. Akaingia chumbani akajifungia, lakini mlango wa chumba ukaanza kuuma kutoka ndani. Akapiga kelele kwa jirani, hakuna aliyeitika. Akasikia sauti ile ikimuita tena, sasa kwa upole: Shafii, ulitupa fuvu langu, njoo tulimalize. Akatetemeka, macho yakamtoka machozi. Ndipo akakumbuka jana asubuhi alikuwa amekuta fuvu la kichwa karibu na shimo la zamani. Akalirusha porini huku akicheka. Alijua sasa kosa lake lilikuwa hapo. Sauti ikakaribia, hewa ikawa nzito, taa zikawaka kwa hafla, na mbele yake akamwona mwanamke mrefu, ngozi imekauka, macho mekundu, mdomo umechanika. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti haikutoka. Watu walipoamka asubuhi walikuta mlango wake umefungwa kwa ndani, lakini Shafii hakuwepo. Kwenye sakafu waliokota fuvu lile lile alilokuwa amelirusha jana, na likawa na alama ndogo ya maandishi: sikubali kudharauliwa tena. Mwisho wa simulizi hii. Usidharau hadithi za wazee. Kila kitu usichokielewa ni utani. Wengine walishuhudia wakasahau mpaka iliporudi kuwatafuta. Jina langu naitwa Lizo Mavoice.